Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2023-24 pale nchini Ivory Coast, ambapo hadi sasa mataifa tofauti tofauti tukua tunaona hadi sasa ikiwa yanaendelea sana kupambana, na huku yakiwa yanahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kumeza kwa kutanisha vigogo hao wa timu mbili tofauti. Ni mchezo huwa kuweza kukamilisha ratiba, lakini pia ni mchezo wa mwisho kabisa hasa kwenye hatua hizi za makundi, na kila timu ikiwa inahitaji kuweza kuingia kwenye hatua ya mtoano pale nchini Ivory Coast kwa mwaka wa 2024, ambapo michoro hiyo itaanza Januari mapema kabisa kwa mwaka 2024. Na hivyo basi hadi hivi sasa mchezo kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati timu ya taifa ya Burkina Faso zidi ya timu ya taifa ya Eswatini, miongoni mwa mechi ambazo kwa tunashuhudia ziko na ushindani mkubwa sana ya kutokea kwenye uwanja wa Stade de Marrakech pale nchini Morocco, kati ya Burkina Faso zile ya timu ya taifa ya Eswatini, miongoni mwa mechi ambazo kwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana kutokea kwenye group B, ambapo ikiwa ni raundi ya 6 hiyo ya Africa Cup of Nations qualification 2023-2024. Na hivi basi tuseme kwamba kila kitu tutakishuhudia, ambapo timu ya taifa ya Burkina Faso hadi hivi sasa wapo kwenye nafasi ya kwanza, wakifanikiwa kucheza mechi tano, wakishinda mechi tatu, moja wakidraw mechi moja, wakipoteza alama 10 wakifanikiwa kuvuna. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Eswatini hawana cha kupoteza, kwa sababu wamecheza kuyaga rasmi mashindano hayo kwa kuweza kucheza mechi tano, na huku wakidraw mechi mbili, kupoteza mechi tatu, alama 2 wakifanikiwa kuvuna. Je, ni kipi kitatokea? Ni timu ya taifa ya Burkina Faso ama ni timu ya taifa ya Eswatini? Basi dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo wa kibabe sana. Asanteni kwa harini, bye.